Sao pia ni samawati, kiatu nalichagulia mtazamaji pa kuchukua ligi kuu ya humu nchini. Lakini jezi namba 40 ya Siraji, alafu kuna Juma Shaka timu ya Chaska inapata bao la kwanza kupitia kwa jezi namba 13 ya bila shaka ni Ojokule. Anaipatia timu ya Chaska bao la kwanza kipindi cha kwanza. Inaonekana kama Ojokule jezi nambari 13. Bila shaka timu ya Chaska inapata bao la kwanza kupitia kwa jezi namba 13 ya bila shaka ni Ojokule. Anaipatia timu ya Chaska bao la kwanza. Bila shaka basi